kutuza kifu, wa nini kufanya. Wazi kujua kanaenda kwenye sanyayo, vise kutubaa logo uju. Wakafutana kijana wao, hapo hiyo kwa kiwanja hapo. Ndia huye kijana mwenye kutubaa na ya kuchukua kamba ya kambu. Akanifungia kwa miti, na huye kijana kashika hiyo mkono. Na huyo mgini akashika hiyo mkono, rafu hiyo mbibi yaka kena misumahi ndia kutubaa. Kisa ilianzaje duka wakakufanya hivyo? Ilianza sana. Tunako na sasa wanasema unafanyia nini? Mbona mtu anafanyia hivyo? Kuna mtu alimkosa alafu amekuja kupanga anasema na mimi nitachukua vitu zangu. Chukua nini? Sisi tulikuwa kwa mimi kitu yani wanasema unachukua nini? Nataka utueleze yani walisema nachukua kitu fulani fulani na mimi sikuchukua ama nilichukua. Walikuja Kukulikuja Wednesday wakakuja wakanchukua tukaenda kinyarewe. Tuwa wakakutuza kinyarewe wakilema. Kama mweleta uli kuna mtumishika na kitu. Tuwa wakakutuwa wakakuja nyumbani. Tuwa wakakuja lala wakantua jia. Tuwa kumante kwanja saa nane paka saa kumi na mbili. Kwa bado mtumika hivu. Alex Kimanyano, huyu kijana mlimia ni kama kijana yangu, ni mtoto wa ndugu yangu. So huyo jana wakati alikuwa assaulted, tulienda paka kwa scene, nikapata kijana amekama kwa hiyo mti. So kwa kufikiria kwangu angetolewa kwa hiyo mti hivyo na hiyo chungu. So nilirequest daktari atoke kwa hospitali akuja amfanyia first aid kwanza. Na nikuja tukashughulika naye tukafanyia mtoto first aid. Baada ya hapo tukaandamana na mtoto mpaka hospitali. Kwenda hapo atakuwa admitted. Naongeza maji akafanyia tu hiyo matibabu ya first aid. Sasa baada ya hapo wakanituma niende nini damu haikuwa kwa hiyo hospitali. Ikasemekana tupate mkatako wa damu na kupatikana kwa sababu blood group yake na yangu ziko hivyo. Sika kwa tafute mbinu vya utapata hiyo damu. Nikakimbia bendera nikapata hiyo O group. Ndio nikaleta kwa hospitali wakamwongeza. Hali yake bado inaendelea kidogo. Shida sasa ni hiyo kidole, hiyo mkono yote imefura. Atakuwaje? Nilikuwa naomba kama kuna wale watu wa human rights wengine kati waone kijana, kwa sababu ni kijana mdogo, bado ni umri mdogo, angefanyiwa hivyo. Na kwa hii Kenya hakuna hiyo law ya kucrucify mtu hivyo. Wangepeleka mtoto kwa hiyo kama police station ndio polisi chukua hatua yake. Na apart from that, kijana alianza kuindwa 3 days ago. Hiyo siku nilikuwa job, so nikakuja hapa. Mzaka aliambia kijana amewindwa, amepigwa, amepelekwa kwa chifu huko Uingereza. Mi nilienda mpaka kwa chifu, nikapata medication statement. Nikaisoma, nikaielewa vizuri. Chifu akaniambia, polisi akaniambia, tumerelease kijana, mwende mdiscuss wenye mtapata, mtareplace hiyo redio. Nikakuja nikaongea na kijana, nikamwambia hiyo redio ina cost pesa ngapi? Akaniambia ina cost 6,000. Nikamwambia what you should do, niletee receipt, kumane 6,000 si shida. Niletee receipt, nitaenda kununulia redio moja. So kabla hiyo redio mpya ipatikane, ndio kijana amefanyiwa hiyo mambo. Labda redio yenyewe ilienda wapi? Na ni kweli kijana wako alikuwa kijana na... nimemhoji venye nimehoji kijana, anasema hakuguza redio, ajui mali hiyo redio iko, hata ajui inafananaje. Na kijana anasema ni mixer. Huyu kijana mwenye anasema redio imeibiwa anasema ni mixer. Niambia ni anipatie receipt nione kama ilikuwa mixer nimnunulie. Anasema na kijana nimemuuja anasema hajaguza kitu kama hiyo. Na ukweli kama angekuuza angeniambia, mimi nifichangi kitu. Angeniambia.